been a proper discussion on how to go about it before it was taken to the final stages. He also called on the own politicians to leave the president to work for the people now that the BBI is no more and help the government to deliver on its promise of the Big Four agenda. The general development program of our nation. So tunataka tushirikiane hivyo. Ile mimi nataka niwasihi na niwaombe ni kwamba kwa sababu sasa mambo haya ya BBI imesimama. Na tena hakuna rege. Sote tukubaliane sasa ile mpango tulikuwa nayo ya Big Four. Ambaye wakati rege na haya mambo mengine yalivyokuja ikakwama. Nataka niwaulize wabunge wa upande zote katika bunge letu la Kenya. Sasa turudi pale bunge tupitishe ile amendments ya NHIF Act ndio tuweze kukamilisha mpango wetu wa universal health coverage. Pale kila mtu atalipa kiasi inayotosha kusimamia mambo yetu ya kiafya katika taifa letu la Kenya. Na wauliza pia wabunge, program yetu ya housing ambayo ingezalisha nafasi za kazi 2 million imekwama kwa sababu hakuna sheria sawasawa. Vile vile tunawauliza ile amendments ya Housing Act iweze sasa kukamilishwa. Tuweke ile housing fund iwe ni mandatory kwa kila mtu ndio tuweze kutimiza malengo yetu ya housing ili kuzalisha nafasi za kazi kwa vijana wetu wa Kenya, kwa sababu pale ndio changamoto kubwa ipo. Mimi vile vile nataka kuungana na viongozi waliosema hapa, hakuna vile tunaweza kwenda mbele kama taifa wakati huu bila ya because you are the generation of leaders that will finally bring this country together, and the discourse, public discourse and political agenda and political plans of our nation henceforth will not depend on where you come from, in the region you come from, or the community you come from. It will depend on the credibility and the soundness of the plan and the agenda you have for Kenyans as a whole. Mimi nataka niwashukuru sana. Maaskofu, mimi najua tuko hapa Kirinyaga. Na tumeambiwa kwamba Kirinyaga ni mahali network ya Mungu iko juu. So na naamini ya kwamba yale tunasema hapa Kirinyaga itafika kwa Mungu kwa njia ya haraka. So na ndio tunaomba hiyo ya kwamba sisi wote Mungu atusaidie, atupe humility ya kuweza kuunganisha taifa letu la Kenya lote pamoja ndio tuweze kwenda mbele. Mimi sasa nataka niwaulize wale ndugu zetu waliotutembelea kupitia barabara ya handshake, kwa sababu sasa BBI imeisha, tafadhali sasa muacheni rais afanyie kazi wa Kenya 45 million. Hakuna haja tena ya kumzunguka, kwa sababu sasa hakuna vyeo ya kugawana. Sasa kila mtu aende ajipange. Hakuna haja ya kumharibia rais wakati, kumzunguka eti ya wapange. Hakuna vile sasa mambo inaweza kupangika. Mambo ya vyeo imemalizwa na mahakama. So kila mtu sasa urudi kwa mpango yako na muende mtengeneze sera, kwa sababu hii ya vyeo imeanguka. Muende sasa mtafute sera, mrukuje kwa wananchi. Sisi wote tushindane kwa msingi wa sera na mpango na manifesto. Huyu